tutaendelea na mazungumzo na hao watu. Hello. Hello. Asanteni. Asanteni, tumesikia. Hello. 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 Bado yuko ndani moja mbaki. Jamaa mwingine anakotaja jina lake sitaki. Anasema the Kenya ni kampuni. Kenya ni kampuni ambaye kuna hisa. Kuna watu ambao wako na hisa mingi. Wengine wana chache. Wengine hawana chochote. Hoi hai. Harinde. Kama sisi hatuna hisa, tunafanya nini Kenya? Kwanza amesema kwa ajira ni wale ambao walipiga kura tu kwa Kenya kwanza watapata ajira. Na mmeona vile wanapeana ajira. Pena ajira. Jamaa anafanya kama yeye haishi hapa Kenya hii. Ukisoma Kenya Gazette kila wiki eneo moja peke yake. Peke yake. Peke yake. Tunataka kuambia kwamba Kenya iko na makabila 45. Na kuna mmoja ambaye yuko hapa kwa kibali au kwa mwaliko ya mwingine. Wakenya wote wako hapa kwa haki yao. Na wote wanatoa ushuru. Wote wanatoa ushuru. Hakuna eneo ya Kenya ambayo watoa ushuru. Unasanya pesa kwa watu wetu, alafu wewe unatumia hiyo kwa maendeleo upande yako peke yake. Ajira kali unapaka kabila yako peke yake. Kabila yako peke yake. Wanaongea hata lugha yao peke yake katika maofisi ya serikali. Hizi ni matusi. Ni matusi. Huna haki bwana Ruto kufanya hiyo kwa Wakenya. Huna haki kututoza ushuru. Alafu unapatia watu yako peke yake. Kazi unapatia watu yako peke yake. Kila mahali ukipata upatie mkamba unatewa ati hata mkamba amepata. Ati hata mjaluo amepata. Hata kama mkisi amepata. Hao ni wa Kenya. Unaajiri nini PS permanent secretaries 51. Hakuna hata mkisi moja huko.